Bafaku Kwegda. Kwegda. Bafaku Kwegda. Kwegda. Tumu Nyaire. Nyaire. We will ensure in the next election all these leaders kuja down. Kuja wapi? Down. Kuja wapi? Down. Na watakuja hapa, they will be citizens na tutawasalimia kama our brothers and sisters because they are citizens kama sisi. Sio? Sio? Yeah. Ndiyo ama sivyo? Sivyo. Kwegda. Hello, hello. Otis. Hello. Otis, unanisikia? Otis. Yes, ma'am. Niko kwa duka, niko kwa duka. Nishanunua mkate na maziwa. Ngoja change. Nakuja tu sasa. Maandamano imenifunga hata naogopa. Naogopa usiende huko. Siwezi fika huko kwa maandamano, mam. Sasa nataka uniambie wewe ni nani naangalia straight kwa TV mbele yako. Kwa TV? Nataka ujue huko kwa TV sasa hiyo TV. TV gani? Huko kwa Citizen KTN in TV. Citizen KTN. Anatoroka. Ametoroka. What? Yay! Jesus! Oh my God! Hey! Chai! Wasisana ni Migi. Hi! Hi! Jesus! Hey! Leo ni kumoto maze. Chai! County government, Polepa Nazawa. Parabol. Hey! Roho yangu imeumizwa. What? Hivi sasa niko kwa maji. Na unajua ukiwa kwa maji lazima ukue kichwa maji. Hii ni maajabu. God have mercy upon us. Sisa tuna nguvu. So did you say you're going to do? Need to eat kopola. Show me what you have. Wewe unaona mchana usiku? Dang. Let me see. What? I cannot believe my eyes. It is smoky. What's this? Bumbu sauce. I got the sauce. This. It's a nini. It's very long. I told you. So what is this? I told you I will eat. Really? It is very long. Very long. Just like I promised. Wallahi al-azim, you are gay. Don't say this to me. Wallahi you are gay. Wallahi you are gay. Like. What about this? I am keeping myself pure for my future wife. Stay pure. Keep it halal. Chai. Beautiful ladies. How are you doing? Excuse us, please. You are excused. No, you leave us alone. Ah, Lord love the bag. Oh my God. But in every other area, I can take care of you. Start by carrying us to Naivasha. Si tunaenda sherehe. Hey. I hope you have a car. Jesus! Because otherwise, hakuna story ya kusema na wewe. I may not have a car. Eh? But I have a career. Chai! How are you telling me this? Bachelor in being a bachelor. This man! No girlfriend. If you want to hang out with us, show us you're a man. A man? Yes. A man. Sindio? How? Ask me how. Piga hodi dansa di Naivasha juu, sasa hauna gari. Yes! Yani wanaume hatuna gari hivi ndo tunafanywa. Let be poor. Breathe. Wende mbengwa. Oh my God. But I will win your heart. Let me tell you, ungekuwa na gari, ungekuwa ulisha win kitambo sana. Hey. Hey. Sina gari, but the goal is winning you. It is smoky, bo. Hata hiyo hodi dance bari naweza tu. Hadi Naivasha. What? County government, Polepa Nazawa. Hey! Parabali, Salama Fama. Nyansa wa Pavel Reza. It is very shameful. Chunga sana sicheze na bakari ya kuna dili zake wivana. Chunga sana sicheze na bakari ya kuna dili zake wivana. Sa huku ni wapi bwana? Mwalimu wa madhu ulisema siwezi. Halo? Mirembe. Sasa naulisha, ile gari ilienda? Ile gari ya Playmaster? Oh, bari jaenda? Kwa hivyo tuendelee tu kujaribu? Bwana mimi hapa niko hapa nimepotea bwana, nilikuwa napiga hodi dance hadi Naivasha bwana.
kufurahisha madenge. Au madenge wamenieka napiga hodi dance bwana karibu nafika Naivasha. Ah, hii kitu itanifanya mtumwa. Oh my god. Wow. Wasichana ni migi. Blood of Jesus. What is this? Jesus. I'm emotionally stressed. I'm emotionally downcast. Jesus is love. Wewe unaona mchana usiku? I'm going through a lot of problems. County government polever da jawa paravali salaba fama nyansa wa poveration bwana my mama what when he dem am his mama will you keep quiet mama bwana mtu hos mama ndia kwe mwenyekiti how think say they wise so can I get that kitty from you mwenyekiti ama nikurapie na nikuimbie ile small kibo hata na mita arab sang nafanya bot na rap na acha kunikikisha dem Yo Bax. Yes. Niko na swali. Yeah, Lisa. Mbona kuna msichana wako anakupenda wewe? Bana. Bana. Bana si tulisaki sana nikikuja hapa. Kuna maswali ufai kuniuliza bwana. No comment. Si maswali tu, si unajibu. Wallahi, nitatoka hapa. Wallahi. Toka bwana. Wallahi nitatoka. Toka, kwani lazima toka aenda zako bwana. Kwenda bwana. Amheshimu jamaa zangu. Mnanishukishia jaba. Amheshimu jaba zangu. Kwenda zako bwana. Nasema kila siku tafadhali kwa nyumba si ndio? Acha ni kwa mtu mmoja bakari. Mimi sitaki kusikiza sana kwa sababu sana sicheze na bakari hakuna dhili zake bana chungana na bakari janja chunga sana sicheze na bakari hakuna dhili zake bana chungana na bakari janja chunga sana sicheze na bakari hakuna dhili zake bana Sikia ndom bakari, sikia jaba bakari, chungana na bakari janja bakari Hey. Usicheke bana. Usicheke nitakupiga usicheke. Niko serious. Tuko kwenye harakati ya kubadilisha sasa usicheke wewe mtoto. Nitakupiga wewe mtoto. Umeumia? Bakari narudia mara ya mwisho. Rudi kwa nyumba yako. Sasa kama hakuna mtu analala hapa. Mbona nilipe rent? Sasa umehamia kwa nyumba ya umbu mpaka unaika mpaka jiko ndani. Sisi nimehamia hapa juu sio umbu asi. Si ni wewe ulizipeleka kwa afya ya mtura. I got the advice from a madman. Lakini basi mlinisamehe. Bakari, itabidi tumekuitia mtumishi. Wewe kichwa yako. Wewe mbali. 0707282938 0707282938 Hi, Msupa. Hi, Bakari. You have been dodging my request to visit you. But you refuse to tell me where you stay either. 70 years old man. Jesus is Lord. You see? You know what? You just come to my place. Ah, that is a miracle. In that case, I'm on my way. Wait, yes. But yeah. The matatus have strike. You told me you had a car. I have. Oh, I have. Oh, I'll be on my way.
Something will kill a man. Nataka watu wako na gari. Ngoja, Royal Win. Hey! Mama yangu. Wait, the Royal Win ya Playmaster? Oh my God. Kwani hiyo gari ishachukuliwa bwana? Chai. Tabidi nimeenda na bike ya Messi. Makaa, skip your kids. Makaa. Ati new season of Royal Win has started. Kwa hivyo bado naweza win gari. What? Bike ya nini? You know you can be prosecuted for that. County government poleva dajawa. Kuna mwingine alikuwa na foundation. Oyaore. Bakari. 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 Bana tupotelea jana. Bana yule ni mlikuwa nayo ni yupi? Bana yani Bakari kuna demo anaweza kukudai. Mimi nibeba aje. Hapo sasa unaongea mbaya. Sema ni dem yupi bwana? Mai. Kwa nini usikii Johana alikuwa wangu jana? John. Yani pali ndani. Ashley. Yani Silvia. You will move out of this house. Yangu ni kusema tu karibuni Kenya Prison. Prison ni yenu, si ya prison service peke yake. What? Silvia Nightna? Eh. Wewe daktari. Yeah, daktari mane. Si ati ni nurse ati kwa sababu anaitwa nurse. Ona huyu. Ona huyu. Ona huyu. Bana Silvia si jaribu. Huyo ni waya. Itakuwaje? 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 Transformer. Umeme. Ah, usiseme ati Silvia ni test yako. Muda huyo ni waya. Mjadilio umeme. Call me sweetheart because your heart is sweet. Oh, sweetheart. Can I take you home? Of course. Yeah, let's go. Don't think about it. I should not think. Silvia, hata mimi siwezi. Ah, Silvia, huyo hata bure siwezi jaribu. Silvia, bwana siwezi. Hata nadau bwana, huyo hata kijileta. My friend run. Ushaiona mchana usiku? Run for your life. Run. Ule usi hata na dawa siezi. Kwani ule Silvia? Watu wanamuogopeanga nini? Bakari unajua maji. Ushaisikia maji. Bwana nakwambia Daniel aliteka huyo dem 1 week later. Troza yote. Maji. Hey! Kuna CD. Huh? You want to CD? It is smoky boo. Mimi unajua situmiangi CD. Ni sawa. Oh, ni sawa. Sawa. Na kuambia aliingia tu hivi kwa choo. Machozi. Na Bakari. In sawa? Uko sawa? Niko sawa. Hata kama wewe ni fisi bro, usijaribu Silvia. Kuisha wewe. Hata mimi Silvia. Siwezi jaribu. God. Wewe sio kwa jambo kitu kibaya. Have mercy upon us. Which is very shameful for you to accept that. Itchy groins. What could that be? It is likely to be a deadly transmission that might lead to death. Mama yangu. Pain when peeing. Can I die? Yes, you can easily be terminated by the condition. Hey! Yay! Jesus! Ah! Hey. Can Google be wrong? Never ever. Hey. Kimeni bamba. Sisa kama mama yangu. Sisi shangaza baba. Mimi nilisema in this Nairobi siwezi funza watu how to stay bwana. Sitawafunza kila kitu. Siwezi wafunza kuishi. Mimi naishi rent free. Maisha ni nywe very soft. I'm living rent free in my bed sita. Yes. I'm recording. Sita, I am not even paying a shilling. Eh? To line up wild coin nikauza 7k. Piga jaba. Inaisha kidogo. Nikaenda nikashika kitoweo bwana. Wanapandisha tax juu, you learn how to live. Kitoweo hapo kando. You are useless. No, true. You can't be useful. Pass. Alafu naita Shiro sasa kwa nyumba anauliza, is this crocodile meat? Namwambia, this is crocodile sote. Kumbe ajui si ati crocodile imesota. Ni wewe umesota, unawekelea crocodile bure. Sitawafunza how to stay. In this Nairobi, mtateseka mpaka mtanikujia. You must learn.
God have mercy upon us. And you will learn these lessons from Bakari. Dan. Chai! Cooking saute, crocodile saute, Dan. Lakushira na kuja kumbia na nosa. Ah, dania, unaika hoho, unaika kila kitu, I'm confused. And asking, it's like foreign meat, what you talking about? Bakari toka kwa baby. I can't talk. Toka! I can't talk. Basi how come unaongea? Tam, I am sick. In the head. Child. Bakari unakanga hapo, ndo usiende kazi. And let me tell you this, it's getting really old. Msiki nimekuwa msick for a whole week. Msikaje, yet sioni symptoms. Bakari, utaki tu kuenda kazi wewe na kujua. Kazi gani Tam? Mina kuanga na nyota ya kazi. Nyota gani wewe? Eh? Bakari sema tu kweli unafe kugonjwa, ndo uende hosi upatiwe chakula ya free na accommodation ya bure. Tam-tam. Ukitoka hosi Bakari, unafanya makosa, unaingia cell. Ukienda cell, unakula na unalala uko bure. Yesu! Bakari, sema ukweli. Uwe ni msiku wapi. But sinili kwa mbili niko na TB. TB gani Bakari? Eh? TBH. Wewe TB iko na tiba. TBH. Ningekosha tibiwa. TBH. Bakari, TBH. Unadanganya tu. TBH. Hata hauna symptoms Bakari, hauna coughing, sweating, night sweats, fever, chest pains, weakness, and most importantly weight loss. Napoteza weight mpaka hata I am so weak, siwezi simama. Ona kama Bakari, ni Bakari, eh? Who diagnosed you? Ni symptoms nime Google na zina match kitu Bakari. Na feel. Round here Wendy Ward. Unanisikia? Bakari, you just want free food. Uh-huh. Last time ulipatikana kwa ward ya wagonjwa, usiku ICU ukikula chakula ya wagonjwa wewe. Please nikaeleze, please nikaeleze. Please stop bringing up my past. That is my TB past. TB is a serious disease. And so, nimeleta daktari ya kuangalia. Kwa hivyo na zokuna magonjwa, yet it happens to ring people in real life. Sasa, haja gani ulete daktari? Haja gani? Haja gani? Daktari, please, India. Good afternoon. Ata nimefona. Funka! Si wangu wa base wananingoja. Bakari, kaa chini and learn about the diseases. Ndiyo next time usifekizi maugonjwa zako. What disease did he say he's suffering from? 100 shillings. You be mu. Daktari, me, I'm suffering from only 100 shillings. It is smoke, Ibu. Can I have it? Sit down and learn kwanza, Bakari. Ni umejeza propaganda za TB hapa. Mara it's caused by witchcraft. Mara it's hereditary. Mara it only affects the poor. It's because I am poor. TB is caused by bacteria. Mycobacterium tuberculosis. You cannot inherit TB from anyone. Na haichagui socioeconomic class. It is spread through the air and it can affect any body part. Not just the lungs, apart from the hair, nails, and teeth. Daktari, hata wewe unaona shidangu siyo TB. Shidangu ni chapu mbili. Oh my God. Chapu ngapi inabii nsapo nje kwa madhe. Beba tayi nyumba si yako. Ulipatio ulinde lakini umegeuze imekuwa ward. Sinajia isolate ndio asinistigmatize. In this world of today, people shouldn't stigmatize TB patients because TB is just a disease like any other. To prevent it from spreading, one needs to cover their mouth while coughing, keep windows open for air circulation, take medication diligently until cured, and ensure children are given the BCG vaccine as a preventive measure. Daktari Bakari is only pretending. How do you know? We assume. The only way is to take a test. If you are sick with TB and not under medication, you can spread it to others. And so, we have to test you, Bakari. Yes. What? It is responsible to be screened and take a TB test. Bakari, wacha upimwe. Tusipimane, siendi lab. Daktari, stay away. An apple a day. What? Na niko na apple mbili. Bakari, ya baupimwe. Hey, lemoni parangui. Imagine you unifanya hivi daktari, you unifanya hivi anajifanya ye ni mgonjwa ndio ende hosia patiwe food ya bure akule kila time. Tafuteni access ya Mungu. Tafuta si la makisha bakasha tini roho anaongea. Roho aongee ndani yako na uko napuliza. Shut up. Leo kutawaka moto fire. Ramashika bata bataka na umepuliza. Hata simu hiyo uko nayo umekopa unalipa shilingi. Huyu Mungu gani atakuja tu limakasha limakasha. Niliona mwingine anaguka aguka hapa. Haya ya salale. Kuna watu kule job tunawaamini. Salale. Sijui na alisema alitoa 200. Sadaka 200. Na unaguka aguka hapa tu. Tiniroho anakuagusha. Wewe uko na kibaba. Oh my God. You are sick. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? God have mercy upon us.
Sisa hatuna nguvu. I don't want peace. I want problems always. Usicheke bana. Usicheke nitakupiga usicheke. Niko serious. Tuko kwenye rikata kubadilisha sasa usicheke wewe mtoto. Nitakupiga wewe mtoto. God have mercy upon us. Mom, ume forget the marketing lines. What? Will you keep quiet? Umesahau lines mom, unafaa kuzisema immediately. The lines mom, you say them immediately you fall. Acha nikupe the lines mom in case you forgot. Sema, Tenacity Locks Limited is the number one quality locks company in Kenya. Mom, they will give us free locks. Siri kunataka locks. Otisha nuli niambia nianguke nivunje mgongo. See people marketing like that online. Kama ujui ni nini unafanya, don't do it. So nili feel it's a good idea. Ningekuwa na wewe karibu ningekukanyaga bunda. Yesu. Ile smoke ibo. Saddam in Berlin. Usiniangusa ukisa tanijua. When your legs don't work like they used to before. Wewe mtoto rudi hapa tanijua. Hata nijua leo. Sisi. Wewe. Leta hii simu hapa raha. Leta naweza kukumaliza kushinda vile nilimaliza secondary. What? Leta hii simu hapa raka. Nitakuswaga kwa ukuta. Ushaiona mchana usiku. Otis na Sony, mumekuwa mukifanya nini? Hakuna mam. Unadanganya sasa. Hapana mam. Ni mimi nakwambia unadanganya. Kwa hivyo kuna kitu mmekuwa mkifanya. Hapana. Nilete Biblia. Enda ulete Biblia ndio kila mtu aseme ukweli. Namkumbuke Ananas na Safira. Unadanganya hivi na Biblia kwa mkono unanguka chini pa. Hey! Ni nerufu ya nini? Sikuwe kitu nafikiria. Mama yu, nani naeta chakula inachomeka? Otis! Akot, nani ilikuwa angalia hii chakula? He? Hini nyama ya 1200 wamegeusa makaa? Yangu ni kusema tu karibuni Kenya Prison. Prison ni yenu, si ya prison service peke yake. He? Chakula imechomwa na tile? Yao ng'ombe iliiba nini? Oh my god. Watenijua. Na zile minute maid sao. Na kunywa sote sipiti mtu. Otis! Ako! Unanichomia chakula, Otis! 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 You know you can't be prosecuted for that! Wana hata chakula inachomeka? Hey, what? Lucy began that sound like a big bass. Saddam in Berlin. Anasikisa ngoma. I'm botanized Africa. Wewe utakula ngoma. Wakati usikii nikiongea. Akot. Akot. Chakula imechomeka. Akot. Akot nyango. Hao watu wanisikii. Wamefanya hizo vitu kwa masikio ndio wasisikie chakula kichomeka, si ndio? Mtakula ngoma ndio. Kwa nini Mungu unanipatia punishment? Ushaiona mchana usiku? Ngelesa na wamevaa video ya ngoma kwa masikio. Oh Billy! Oh Billy! Mamoko huko ndio tupungulie. Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu ya yote. Mamoko hapo. Mamoko tupungulie. Mam. Nani hapo? Eh, hello. Hello mam, tumekuwa. The cremated shark. Ati mumekuwa kwa room. Eh, mam, please. Vile mimi kwa misia nyama kwa sugaria. Okay. Kuna chakula yenu hapa ni yangu na baba yenu. Hata minute maid yenu ni mimi na baba yenu tunateremusha mo. Niambia kota angalie. Okay, sio kwanza unapenda ngoma tamu tamu. Kula hizo ngoma sasa. Sisi akot sura sibanga the songs are fire. Chomeni na chakula tena huko juu. Hatuna huko. Mimi futari ninipita. Alaikum salam. Ni ni kwaye. Idi nade. Ni ni salamu sakaya. Gimme shikao. Unasema hivyo? Kama sister Allah ni mimi sana. Futari, futari, unajua futari imenileta hapa. Niko wapi? Samaki ya kusoma wewe na mimi nakupenda sana. No, no, mimi si wanya yangamia. Siko na salamu kwanza rafiki yangu mimi napeleka hii mosi. Ni swali. Na ina sana naleta.
Oh my God. God have been. I am mumu I too much. This man, you be mumu. Ini le mshana angu na biwe basen na rafiki yake anaitwa Musa. Yes. Amako msalamu, unaona nafaa. Nini anapenda Mungu kila siku 6. Ako hapa tunakula pamoja, tunaongea pamoja mashaallah kijana msuri. Eh, umesema nakujanga iftar huko. Musa. Salamu alaykum. Alaykum salam. Salam alaykum. Salam alaykum. Musa nakuuliza wa salam alaykum. Salam alaykum barakatu. Hey! Kuja iftar. Anakujanga iftar. Anakuja iftar huko hata saa singine naongezea yeye chakula ya kukula ile suhuru ya usiku ndio aweze kufunga vizuri lakini nakula ukichana na shuku saa singine lakini ni haramu kushuku kichana msuri mashaallah. Eh, masala masala. What? Masala kijana anapenda masala sana. Sasa unaona huyo? Eh. Musa gani? Hii ni kijana yangu Otis. Hii ile kijana yangu Otis. Sema wallahi, hii si Musa hii jamaa. Otis ni kijana yako mwacha. Eh, ndio hii imevaa kanzu ni kasisi. Kasehe. Sema wallahi na mkoa salamu ama ni afsakam. Hata na shangaa. Ramadhan mwan paka sasa imefika 15 jamaa nimekuja mlango wangu. Hii si Musa. Musa gani? Otis huyo kanzu. Ati Musa. Musa gani? Toa hiyo kanzu. Mimi kijana wangu anaitwa Emmanuel Otieno. Na naenda Redeem Gospel Church. Otis utaona giza nyumbani. And it is very shameful. Na mimi nasikia watu wana sign huku. Nimeona nikuja hapa Sun Park nijione. My name is Anne from my space properties. Nikakaribisha na hiki tu nikidhani watu wanapima weight na kumbe wadosi watu wangi viatu. Wana rap footwear. Ana kanikaribisha akaanza kunipatia tours. Nikapatana na mkubwa wa hapa. Huku kumbe inaitwa Sun Park. Unaishi kama mdosi. Sasa usana pa kwa mejenga manyumba smart smart. Ni nyumba yako lakini unaishi ni kama uko kwa hotel. Mayo mama yo. Na hii sio 12 star hotel. Ni nyumba tu unachukua unaishi ndani. Ona mpaka iko na balcony. Na unaona bado wanajenga jenga. Yenyewe hii ni luxury living. Unaona uzuri ya pesa. Eh? Na unajua unaweza lipa kidogo kidogo. Yes. Naona ile pesa tulikuwa tuna savings kwa bank. My goodness. What a naona tumevua nyumba. What to Shara shivi. Sasa inaishi kwa bank sisi tunaishi nje. Kam lecture. Na unajua bado wanajenga? Ona vile ndani inakaa. Wako na 3 to na 1 bedroom pia. Kuona ni bure na hii ni ndani tu. Nje ujue pia wako na gym, wanajenga. Wanajenga swimming pool. Haki pesa wewe nikikushika. Na shika nyumba. Na washika nyinyi wote wawili. Ona hii ni bedroom. Ona. Uo lolo mama yu nyasai ubuda. Ndiyo mana huku inaitwa Sun Park. Niku sign tu. Maisha landa nuku si ukimau. Yawa. Na waliniambia tu unatoa 20% alafu yu ingine unaesa lipa kidogo kidogo na motuki. Ongojeni kidogo. Otisi ile kulipa pole pole ya nyumba inaitwa ongo aje. Nini mortgage? Mortgage. Mortgage, ma. Wewe unaweza lipa na hiyo mortgage. Hizo unit ya orange ni watu wasachukua, watu wanachukua yawa. After kuona nikasai nayo. About this. Why were you wrestling? Hakuna kugombana. Sisi tunagombana. Then why are you wrestling? Wapi pesa niliweka hapo? Hey! Kama nibia pesa. Yawa yote kwa lo na yawa. Yawa watu wameniibia all of a sudden. Oh my God. Pesa ni nipotelea kwa soko na sipi nani ameiba. What is going on? What are you talking about? What is she talking about? Bakari, I just asked her. Wezi wa soko wa meni keep kobe? Keep what is she? Kwa meni keep kobe tu wakaniibia pesa. Pickpocket. Hawa wezi kuku pickpocket na hauna mfuko. Bakari waja mjeso pesa imeenda. Mwenda tezi na omu ameoshwa. That's supposed to me. Mami, ungekuwa mjanja, unatembea bila cash. Wewe ni hauna cash, unaisha tembea bila. Mtu wako na pesa. What he means is, it is better having an Absa card. Nobody can pickpocket money out of a card. Card gani? Absa card. Ngoja. Oh my God. Ng'ombe ikipata hiyo card itafune. Imechiu card. Really, Nick? Bakari isi wakati ya mcheso.
when you have this, you can't worry about pickpockets when only you have the pin. Furthermore, there are zero charges on all transactions, whether at the physical store or shopping online. Mimi niko na hiyo card. Sasa kitu nangoja tu ni pesa. And I say 2024 is my year. A leap year. Year of leaping. Lipa pole pole. Wait. Ah! Est-ce que le bébé tio le bébé? Do you know you also get cashback rewards? And for purchases above 10,000 shillings, you buy now and you can even leap a pole pole. Na mimi hapa nimekuwa na rusha rusha mguu wa notice. Niko na new kicks. Na bakari hiyo viatu umevaa hiyo si ya wanafunzi? Don't kill my vibe. I took advantage ya card copy. Ukitumia Absa card ku buy from Bata na ni over 5k, you get cashback rewards. You get cashback ya so tatu, yani hauta sota tu. Bakari ulitoa wapi pesa? No, I bought it for him. Bakari, you didn't take advantage of anything. You don't have any money. For card? Take advantage of the card copy. What a lot about this one, you can't even get a fees. Trying to save. It's January and fish is tough. Tough fish. Get out here for free. The smoky boo. Hey, Abbas, tunatumia hiyo Absa card. Naona kusop nayo ni kama iko na advantages. Bakari, hiyo ni pesa naona kwa mfuko yako imetoka. Nani mimi? Nani? Hello, Mama Savimbi. Mwach na mama. Mtoto ya cousin yangu wamefail. Mimi wangu analia pare. Wako analia? Imagine. Analia nini? Kwani amepata max ngapi? Amepata 350. 350? 350 analia nini? Tena shangilia. Kigano amepata 140. Hata bei ya mafuta imepanda ikampita. Huko sawa zote. Haya, salale. Kuna watu kule job tunawaamini. Salale. Asilie. Kuna daktari mimi najua saini daktari. KCP alipatanga 100 na saini daktari. Asijali hata utisi ndio hii na kulanga inararuanga ugali hapa na alipatanga 180 kama mtu amekaa hivi. Amekaa. Mimi ni moyo. Hello. Mam nilipata 182. What? It is smoky boo. Hizo mbili enda nunua naye njugu. Kuna mtu amepata 27. God. Ati kuna mtoto amepata 27. 27 mama. Subject yangaza. Zote. Zote. All subjects. Mtoto amepata 27. Toto alikuwa KCP. You mad. What is going to, what is you have here? He kids when you have meno. Eh? Are you, is your head cutting your ears? 500. Kwani aliba, alibagen na ne? Kapati kwa te? Ni alibagen wa. 27. Otis, mtu anawasanga bagen? Una bagen aje Max, man. Hello. When I want to explain it, my head will be headache me. Yeah. Mama Oti. Hello. Lakini tushukuru. Tushukuru tu Mungu. Nasema bora uhai. Bora uhai. Na encourage tu. Acha nitakupigia mama Uti. Hai. Hai. Kwani amepata ngapi huyo? Na hiyo Utis. Eh? Acha donyo yu amefail. Amepata. Amefail. Kwani enda amepata 27? Kwa hivyo uendi kanisa. Unajua shetani ameanza kuingia miongoni mwako. Jesus, oi guy. Na ukitaka kujua Yesu niongoze. Unaona unatigika. Moyo wangu unaumia. Moyo unaumia. Unatigika. Umeona nikitaja Yesu pap, unaanza kutingika. Hivyo ndio unajua shetani yako kwa miongoni mwako. Mama, nani ametingika? Haya. Yesu. What? Yesu. Yesu. Unaona unatingika? Oh my God. Kisoja kukausa. Niache nachanganyikiwa mchungu wangu kwe. Akili zangu ziko. Niko hopeless. Yeah. Shetani yako miongoni mwako. Narudia mimi naesa ona miongoni mwako. Mpaka macho yako siku hizi ni green. Endelea hivyo. Na naona wewe ukinifanya sacrifice. Mam, ndio maji umesema nikuletee. Eh? Sindei, chukua.
Nieke wapi? Unadhani ukiweka kwa hii mesa? Hii mesa itaimesa. What? Ni heri kama mtu umesikia uchungu kwa roho. Haya, nieke hapa kwa mabega basi. Jesus weka is Lord. Weka hapa ni balance kama Cristiano Ronaldo. Sisi hatuna nguvu. Si huoni mesa? Weka hapa. Sisi hatuna nguvu yoyote. Hey! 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 Assalamu alaikum! Mamaltis ahlan wa sahlan bikum lilhata falima! Alhamdulillah! Halim tu fi makanin ma fil baldati! Nasukuru! Inisbuk al-madi ya kultu inake muslimun! Inisala! What? Mamaltis mada taksido! Hey, wal! Nurahibu besamiya bihode nondari ya hamnidini. Ya Rab! Ya Rab! Ya Rab! Let me ask you something. Are you simply pretending for a blade of rice? Astagafirullah! Nani de to pretend, Mama Otis? Oh, inshallah. The rest of the Now let me explain. Come with family, your people. Ile pila unataka kupiga huko. Lasema niongea hiyo lugha tu. Wacha nijase kikapu kwanza ndio tuende hivi. Wacha sasa tuende pilau. Balansi yego. Maforesa. Otis. Yes. Utachukua nini? Kikapu nimewapigia shopping na kikapu kibonge. Mimi naenda kwa mama Fatuma. Mami yu kikapu tena. Mama unatu. Aya. Ewe. Whoa! Wait, one second! God have mercy upon us. Otis! Yes? Unajua without father ado, mother does. Nikanunua Technos Pack 10. Mom, you ni pro. Technos, ni Technos Pack 10 Pro. Iko na 256 GB ya ROM na 16 GB ya RAM. Inasemwa GB. Hey, 32 MP. Inakuja ni 32 MP. Wakua? MP ni megapixel. Piga picha mama. Oh, ni a selfish. G88 gaming processor. Hebu nione vile ndani inakaa sasa. Eh, kuna jiwala hapo. Unatoa hivi. Ai, hii inakaa kama glass. Kamera tatu. Ulilo. Hii iko na hii. Hii. Hii ni for protection. Protection. Ndio simu isianguke mama. Wanakupatia protection? Yeah. Oh. 12 plus 1 month warranty charge. Mam, kuna earphones hapo ndani. Unapatia na hii hiyo ya kuweka kwa socket. Ama mam, kuna earphones hapo ndani. Nini? Earphones. Ni nini unangoja hapo? Mam, simsaidizi earphones. Ah. Ulichukua ya last time. Hii sikupatia. Hii najua unangojanga, unangoja unani time natoka unachukua. Hii sasa mimi pia nitasikia naye nini? Tafiki. Mam, si. Mhm. Wacha sasa tuwashe simu. Wacha sasa. Mama sidhani utaka utatumia hiyo. Hello mama Cynthia. Sikuwa rafiki yangu hapo kwa Facebook. Mama Ndegu alinikasirisha mimi na mwanfollow. Mom, so changing pose. Aya, sasa sasa sio picha, ni video. Piga video. Mom. Ni video tu, ni kukazi hapa tafadhali. Na tukimaliza uniweke kwa TikTok. TikTok. Oh my God. Mama utaona on TikTok na ita trend na sarcastic way na nitaiki. Otis na kutafutia school fees nyamasa. Na utaposti kwa TikTok kuambia sakaja. Njaa imenisaka na kaa njaa akaje nisaidie. Yesu. Uniposti mbona ukisema hivyo kwa TikTok? Oh my God. Wewe nyamasa ni kutafutia school fees unasikia? Nyamasa, maana less. Mama Otis ndani ya Dubia. Sakaja huyie nisaidie. Mama tuko Dubai, si Dubia. Si ndufia. Aya, nishika hii nikidance, nione kama Waarabu watanigawia mafuta. Shika tu hii, nione kama watanigawia mafuta. What is this? Jesus. Shika hii. I may not be your best. And I don't claim to be. But I'm the one you have. Niona kama Waarabu watanigawia mafuta. Kesho ndio nisaidie na Teresa. Hey! Usiache niangamie ukisikuje. I cannot
ile pesa ulisema utanirudishia leo. Pesa gani? Mama si nikuongezea dough buy curtains ukasema unanirudishia leo. Ah. Yeah, come look at this. Chai. Aya sapiga na mama yako uwe yeye sababu ya 500. What? Mimi mwenye nilikubeba 69 bila kuitisha rent. Chai. Wewe una nyumba ya 500. Mom, but niliambiana nalipa wildlife membership fee leo. Ati nini? Membership fee, mom, it's so urgent. Oh, ni leo. Wacha nitafute rakaraka nikupatie. Hata nimeanza kuogopa ni kama itafanya niache kupumua. No, no, no. Niko na deni ya mtoto wangu mwenye mimi nilikopa 7000 ndio nimzae. Mmepeleka tuko na evidence iko hapa. Hata kwa hii kalatasi. Nataka deni yake 500 uone no we. Ukumbuki nikikopa 7000 ndio nikuzae lakini wacha nikutafutie 500 yako. Wapi hiyo 500? Wapi hiyo 500? Unadhani na nijalisha? Kama ni aje nitende kwa M-Pesa aje. Ojobashi. By the way mimi si maskini. Unaona ndege ndio hiyo? Keep plane. Mapenzi ni scam bwana. Mimi nakwambia nimejaribu hii kitu haifanyi bwana. Haifanyi. Ngoja utaniambia. Ugana ni ukaoga na. Mapenzi ni scam bwana. Ukaoga ni na seasons na hajakupenda. Na bado imeuma nje bwana. Unde ule demonyo anaita pikipiki senke. Senke, na sijui nampendea nini. Leo na leo ana breakdown. Hata sijui nilifall aje bwana. Na ndio bwana mimi nilifall na bado nimelala hivi. Na kufeel. Sikufeel na feel. Acha nisimame bwana. Mwanaume ana fall aje. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chunga na Bakari janga. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chunga na Bakari janga. Chunga sana. Mbona mlinga bona huyo? Nashimwaje? Wewe niko fiti mami. So niko tu hapa beach manze na cheo. Wewe. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Unakimbia na simu unapeleka wapi? Najaribu kumsave from love. Love is a scam. Love is a scam. Yawa Bakari, so tuambie pahali utisa. Where could he have gone? Kami sijui pahali yako bwana, mtanifosh kujua. But oh, here he comes. Otis, kwani umekuwa wapi? Sasa Otis umetoka wapi? Mr. Guguluma. Huko kila pahali kama satellite. Kuna beshi yetu wa shule ni msiki ndo tulienda kumvisit. Which friend? Ati beste. Dem fulani hapa anaitwa Aga. Ati mulienda kumuona. Kwani ni mmoja msito? Unajua kama mmoja ni msito lazima mje. Kwa sababu mna mmoja kwa msito. Mja Bakari nyamaza siongei na wewe. Naongea na Otis. Sawa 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 sawa. What are you doing there, son? Aliendea hugs za Hagata. Agatha. Bakari sinyamazi kwanza. Sawa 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 sawa. Agatha kuna TB. Na si ndio hii TB hapa. Si pia tuko nayo. Kwani wewe usiona hii? Hapana, tuberculosis. Jesus, kamani na sisi usitumbukize tuberculosis. I just went to a friend to visit. Brother, sister, we can't be stigmatizing TB patients. Yaani unaogopa TB hata kushinda leopard. Na venye hiyo kitu iko na meno gelje. No no no. Oti sasa umetuletea TB kwa nyumba. Listen everybody. TB is a normal illness caused by microbacteria tuberculosis. Lakini Otis, ayopa ujasia na hiyo Agatha vikombe, kijiko. Na nilijua firstborn yako ndiye atakuja kuniua. Ah, hiyo hata mimi najua bwana. Wewe sipata hiyo kitu through the nini? Utensils bwana. Hiyo kitu unapata through air. Kumbe TB inaweza pata mtu yoyote. Agatha mmoja. Huyo Agatha. Hey, nasikianga kwao wako na jeans za TB. Wanaseliwadi na hizo TB. That is not how TB works. O, nani huyo anatamuka uongo huo usio na mzingi wa sayansi kama? Nani yako na laida hapa bwana? Ndugu uko nani? Na TB sukipata sini hivyo, especially vile haina kiwa. Sawa, wewe unadhani mbona inaitwa tuberculosis? Because that tuber is close, sis. Ile smoke ibo. Ile tag ndio hapo. TB can be treated. You just stick to your treatment plan so that you don't relapse. Sponi yangu nilimsaa ni uwe. Rip. Hapana.
Tujikinge. Mimi sina mamilioni ya kulipia TB. TB inatibiwa bure na serikali. Which millions are you talking about? Ah, kutibu ni bure. Kupata pia ni bure. Kuna ofa ya kupata TB. You be mumu. You didn't say they wise. Iko. Simesema wanatibu bure sasa. At least by the heart, Dakota know that she has TB. Oh, walisema ati alianza kukonda. Eh? Alikuwa na fever. Na pia alikuwa na kohoa sana, so ndio ikabidi afanyiwe check-up. Kukonda na kukohoa? Hiyo lasema pia hakuna AIDS. Hiyo ni AIDS. What? Nasikia AIDS na TB? Not true. In fact, over 70% of TB patients don't even have HIV and AIDS. Walai. Na vile some people huko walikuwa na lenga Agatha. By the way, mnajua TB patients need love and care. Nephew. Huh? Wapi huyu Agatha? Uncle. Usikuwa hivyo, show me the girl names. Nionyeshe Instagram yake. Onyesha. Uncle, what are you at? Show me something, nephew. Manabana! Wase, mi nimeenda kwa huyu Agatha. She needs me now more than ever, Lynn. Hey! She needs me now more than ever. No more stigmatization for you, Agatha. Agatha! TB inatiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. How to please a classy woman? By Bakari. Aye, a book I wrote back in 2002. Let me take advice from my younger self. Wait for when the damsel is in distress. Then jump in and save her. Just like Superman. Hey! God have mercy upon us. Hey, yani Destiny brought a whole chorus on Kwamboka my way. Well, I'm a Destiny's child. I am blessed beyond say. Beyonce. Nimwambie, you look like a well-behaved model. I call you misbehavior. Twende. Oh my God, my bag! He's just taken my bag! Oh my God! I'm still in distress. Help! Opportunity. Going nowhere fast. The bag belongs to my crush. Hand it over. This man! Behave yourself. Shuko. We men can't be stealing from women. Wewe unaona ni kora sana kwa mboka na unaleta ukora kwa zoni ya mboka. Toka. Hey! County government, Polevalazawa. Continue. Oh my God. Sorry about that. Thank you so much. It's okay, you are so kind. Correction. It's one of a kind. Yeah, right. One of a kind. Thank you so much. I just want you to accept this small gift from me. I hope that's okay. No. I don't want the gift. What? What I want is your heart. What heart? Don't you already have a heart? Hey! Not this heart. I'm talking about this heart. Hey! Hi. Can you believe you can't even imagine what happened today? Sorry, excuse me. Just give me a minute. I'm talking to my boyfriend. Boyfriend? Blood of Jesus. Blood of Jesus. Oh my God. Boyfriend, the gani kena na vile nimekimbia hapa kimbikimbi bwana. Independent ladies are so arrogant. Hata ningekimbia na hiyo bag yake pia. Mbona nilikataa hiyo tao? Hata ningechukua hiyo tao. How to please a classy woman by Bakari? I know well, I didn't write the wrong advice for myself by Bakari. Buda. Wewe ni brand ambassador Play Master. Si demi vivi. Sasa ningechukua hiyo tao alinipea bwana. Mimi nikajifanya hapa Maximiliano bwana. If you mentioned kitu correlated to her work, ungetoboa. Ati her work? Work gani hiyo? Ungesema tu I would like to join Play Master. Then boom, that's a start. Ngoja, na umetoa gari wapi bwana? Niambia ni join Play Master nika join. Ai, kwani wewe uko ndani tayari? Hey, na ulipotaje gari bwana? I won of course. Yaani wewe uko umejoin? Bado bwana. Ah. I missed out. Niambia watu wa join. In fact, acha nikimbize kwa Razon. Hey Play Master. Hebu acha sasa nikuwe serious bwana. Nini na hii Play Master? County government, Polevalazawa. Paravali, Salabaha. This man! Continue. Tawa, Pavel, Ray, Sam. You kept me waiting. You deserve to wait. Good things take time. But how can you... Close your eyes, baby. Hey! It is smoky, bro. Let's now walk slowly. Slowly. Where are you taking me, babe? I'm taking you for a surprise, which I've chunked for so long. Because you deserve it, baby girl. Aww. Okay. Yes. Dear future mother of my children, I kneel down today. What? I like that perfume. Whose is it? What do you mean I... Hey, beautiful.
Take off your blindfold. What? Don't worry. Take it off. Don't take it off. Don't take it off. What if it is? What if it? What if it is? What if this man? Hi, beautiful. Hi. How are you doing? I'm good. I want to take you out. What is? My cars are parked on the other side of the building. Jesus! Here's my card. Hey! I'm in a check of 50,000 Kenyan shillings. Excuse me. Oh, you're proposing? Hey. I'm sorry. I have a better proposal. How about this weekend, sweetheart? You smell good. How about now? Sounds perfect. Let's go. Hey, oh my god. Boys don't deserve no child. I know that's right. Hii imeenda. Hey! Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hey. Hii imeenda. Where are your whips? Period. God damn. Nisha nini? Hata kiani vai disrespect zake nione kitu maisha na nionyesha. Makubwa haya. Makubwa haya. Push, push, push. Yani hadi paka inanidharau. Which is very shameful. Makubwa haya. Mama yangu. Mama yangu. After ku struggle for 2 years, ndo ni propose. Where are your whips? Maembe choma, maembe choma. I'm trying to raise money for my proposal. Purely at mystics. Yani gari ndimefanya nimedharauliwa. Yani mimi maisha inanichesa hivi. Ni mimi. This life is a play. But let me show it, I'm the master. Ah! Sasa ningeingia hii kitambo. Sasa ningekuwa na gari na kiburi, najua angeenda. Na niambiwa nipige hii Royal Win. Sasa ona. Play now. Royal Win. Motorcycle. Nissan Note. Smartphone. Sasa ningekuwa winner, young star na sasa hizi. My revenge game is near. Hey! How fast do we have this? Faster, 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 faster. Take it, take it. Funka! What? It is smoky, boo. Chai! Jesus is Lord! Hey, we! Ready for checkout. Oh my god! Excuse me, sir. Stop right there, criminal scum. Come out. This is the police. Put your hands up. Put them over your head. Let me see them. Yes! Suspect is heading west. Do you copy? Suspect is heading west. Do you copy? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. County government, polevadazawa. Paravali salama home. Continue. Nyansawa povel reisal. What? Jesus, Jesus. Kwa nini Mungu unanipatia punishment? Ah, blood of Jesus. Msupa. Hello, msupa. Mimi na wewe ni kama sigara. Wewe ni msupa na mimi ndio man. You are the bomb. Pick up planes needs adolescents. A real woman needs money. A real woman needs money. We can need it together. Umeni malisa? I don't talk to broke boys. Hey! This man. Hello, Salasio. Why are you the fight? Savings account since I'm not. Hello? Honorable Lamos, yes, you can set up the meeting. It's okay. Hey, ni maajabu. I already sent you the money. I can give you the world. Where are the whips? Honey, will you be my lecturer and give me that card? I don't. Let me take you for lunch if you don't take me for granted. Yes, yes, baby. Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. I will sing for you, mama. Hello, habari zenu? Ah, mzuri. Karibuni sana. Leo mtakula nini? Ni nini mnauza free? Labda maji, ice cubes na toothpick. Nipe maji. Na wewe, madam? Mko na sote? Tuko na. Nipe sote, chicken tikka, choma, alafu chai. Pork 1 kg takeaway. Pork 1 kg takeaway. Uko na hakika utamaliza? Si ulisema mimi nimekumaliza, sembuse wewe. Mama yangu. Your DJ has only just begun. Jesus! Hey! Chai! What did be this?
Jesus is Lord. Brand new. Hey, shika maji yako. Niongeze mukimo hapo. Hey. Your bill, sir. Hey, we. Run. Makosa ya pili kwanza ni denying the government revenue by not paying a bill in a government establishment. Kisha ndani hapa. Tulikuwa tunataka kumimpress. Ingia kwa impreza. Wewe ingia hapo mbele. This life no balance. This life no balance. Ndio sawa. Ah nice. Ndani bwana, hakuna sioni chochote bwana. Gari inasonga. Oya. Unaweza nisaidia mbao? Mbao pekee. Only a 20 dirhams. Nasa kuwa na 50. Nasa kuwa na 20. Unaweza kuwa na 50. Unaweza kuwa na 50. Ready? Oya. Unaweza nisaidia mbao. Mbao peke. Only a 20 dirhams. Nasa kuwa na 50. Unaweza kuwa na 20. County government, Polevada Java, Paravali Sal. Continue. Lava Farmer, Nansawa Povel Ray Sal. Shall we pay Sanga Piapa? And 39 dirhams. 39 dirhams. And then you can buy it. Any wasteable. 20. Well, 20. Yeah, same material. I-19, hii afadhali. Ibu ile ingine. Lakini bado sichukui. Thief. Because hii, na 5. Napata pale nyamakima, na 5. Water bottle, 1400. Super duper market. Super duper market. Excuse me. Yes, brother, come help. Yes, brother. Yes, how much is this juice? This price, 49 dirham. Excuse me? Yeah. Excuse me? But brother, this is China company. Yes. But shoes is very good. It's very good. Yeah, yeah. Very good company. Very good company. And check this one. This one offer shoes. This one offer shoes? Yeah, 59 dirham. 59 dirham. And after price, 79 dirham. But this is offer shoes. Shoes is very good. Did you bring me from Costa Rica? That's very good. Yeah. That's very, very good. Yeah. I'm rubber. Check this one shoes. This is brand shoes. Yes. Ah, yeah. This one is very classy. Yes, you know what I'm coupe. Yeah. Yes. And this price 79 dirhams. 79 dirhams. Yeah. Uh-huh. The shoes is very good. Very good quality. Very, very good quality. Yes, thank you, man. Yes. Yeah. This quality is good. Mm-hmm. And this quality. Mm-hmm. And this quality good. It's very good. Yeah. I just start here, Dr. Pabana. Aha! Very nice. Thank you so and much. No problem. You check this all varieties. Okay. All the discount price. Ah. All varieties. Kwenda uko. Thank you. Yeah, bro. Thank you so much. Super duper. Super duper market. Buddha Rada. 2,000 naira. You have your near channel. You're the Chanel Queen. Mona Bay. 64,000. Eriata YouTube channel. You guys know what? Bag ya 10,000 Kenyan shillings. Kwani hii ndio bag watu wana chase? Ah, hapana bwana. Ili niende Gikomba. Hii huko Gikomba napata na 10 bwana. Sasa unaona hii? Hii Gikomba naweza kupeleka chuo mwana chukua na 60 bob. Wallahi bila. Hey, limoni para nkui. Limoni para nkui. Socks ya 3K hata na dawa sinunui. I'm rubber. Hey, we. This one I do buy. Dubai. It is smoky bo. Hey, chai. But the price do. Bye bye. Gerar. Unaona sasa baridi ya Nairobi. Hiyo sasa ndio nyoto ya Dubai. Wallahi, sema uongo. Wallahi. Unaona huko pilots wa Kenya. Uh-huh. Wakikuja huko sasa ndio wanaendesha sasa bike. Ai. Hizi bikes ni hao ndio wanaendesha huko. Ai, wacha. Hapa sasa unaona vitu wana advertise. Huko Kenya ingekuwa ni namba ya wachawi, nguvu za kiume. Unaona huko Kenya mti zinamea mangoes na paipai. Hapa unapanda balbu alafu stima ndio inamea. Ai, bakari. Wallahi, stima ndio inamea. Unapanda balbu.
Sasa unaona huko Nairobi ni watu wanalala kwa apartments. Sasa huko dubs ni kuku zinalala kwa hizo apartments. Wallahi si watu. Hata zilali huko. Tena mbona? Ziko satisfied. Pa chicken sharing. Unaona huko Dubai? Tesla ndio ndugu. Tesla ndio ndugu. Huko Kenya bwana, ukiendesha Tesla, huko vlogs vile unaabudu shetani, mara nini? Huko watu wako na pesa bwana. Huko Kenya ukipiana 10k, watu walali huko kwa vlogs. Unasumbua. Sasa unaona huko Nairobi kuna surgeons. Sasa huko Dubai au ndio wana nini? Wanapasua smoking. Sana tudanga. Watu ya smoking huko. Eh, wallahi. Wallahi bilahi, habibi come to Dubai. Sasa unaona huko usifanye jaywalking. Unajua. Kuna kitu inaitwa jaywalking. Yuna inajua Bakari. Unaweza kuwa arrested for jaywalking. Yuna inajua bwana. Ana sasa baridi ya Nairobi. Hiyo sasa ndio joto ya Dubai. Gara right here man. Sana tudanganya. Boat ride. Ati kama niko na boat. I don't have the boat but tunaweza tafuta. Music translation at a cheap price. It is smoky boat. Look at this fool, he has come and he's absent minded and he's thinking that the Subaru police has come and it's full. Nina ibarisi. Una barisi kwenye ufuo. Niko kwenye ufuo wa bahari. Yo, disi basi unaenjoy. Nina enjoy. Umepeleka familia unafurahia. Nina furahia sana. Kweli. Na sasa ninauliza, nani? Mtoto ya Alisa alipata ngapi? Alianguka kama magoka. Alipata balasi. Last kama mwezi uliopita. Last. Kama wimbo ile baba noa. Chayo. Last. Ni magwashe na pikato, na kata mapoteto, toka mande mpaka sabato. Ngoja. Isi ni Bakari? Ile mzee ilipotea Nairobi. Afuta kubeti na pesa yangu. Haya. Ama isi Bakari? Kwani yuko Mombasa? Ya mado nge Bakari? Ita polisi haraka wa musiki. Ngoja nakupigia. Bakari in the ocean. Na isi ni Bakari? Ile smoky bo. Alibeti na pesa yangu yote kakuja Mombasa. I can take you to Europe without passport and visa. Ama ile ni nani? Hey! Ma yu ni Bakari? What are you? You don't have boat ride? No, thank you. Chai! Okay, any music translation? No, it's okay. I can translate for you songs at a cheaper price. Kenyan Bakari. Songs. Bakari! This man! Bakari! Express yourself to Europe. Express! Bakari! Where Bakari? This is Bakari! This is Bakari! Bakari, wacha kukimbia! Jesus! Tusema na tumusiki! No! Mpe pesa nunuwa matumbo fundi wa kulia na kuja Mombasa! Bakari, nirudisia pesa ya fundi! Na leo utaswim mpaka Amerika! Bakari chunga sana usicheze na Bakari kuna dili zake vivana chunga na Bakari janga chunga sana usicheze na Bakari kuna dili zake vivana chunga na Bakari janga chunga sana usicheze na Bakari kuna dili zake vivana Ukisikia ndom Bakari, ukisikia jaba Bakari, chungana na Bakari janja. Bakari. Ukisikia dem Bakari, ukisikia visanga Bakari, chungana na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chungana na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari, hakuna dili zake vivana. Chungana na Bakari janja. Chunga sana usicheze na Bakari hakuna dili zake vivana hey. Ukisikia dem Bakari ukisikia jaba Bakari chungana na Bakari janja Bakari ukisikia ndom Bakari ukisikia visanga Bakari chungana na Bakari janja Ile smoky bo chungana na Bakari janja Ile tagi ndiyo chungana na Bakari janja Sisi mama yangu Hey Hey It is smoky boo Mulei na napenda pa Unaenda tao? Of course. Nataka unipeleke huko mama. Hata usiseme najua. Sini pale nilimwacha jana. Ama madam, sini pale nilikuacha jana. Enye nani aliachwa? Ngoja, jana ulikuwa na demu wengine. Haya, si pale nilikuacha jana. Ngoja. Nyaseme. Ewe. Ni si nyaseme. Ai, hebu tuwe mask bwana, unabadilisha sauti. Si nyaseme. Ama si
feel. Yes, I mean, and you see Alicia. But you see, only Alicia. I'm see, where is senior Alicia? Eh? Hey, what do I ask? Yes, I mean, nani? Well, that's me. What? Funker? Eh, who ni bibi yangu bwana? Hey, lemoni parangui. Ah, Buddha, nika ume confused. Who ni bibi yangu bwana? Tukuna watoto wili nililipa mahari last month. Mahari? Alicia, ukuna watoto wengine kwani? Joseph and Danny. Eh? My two sons. How is ni watoto wangu? Danny and Joseph. Things say they're wise. Eh? Nyaseme? Alicia. Chai. Nyaseme. Alicia. Nini? Si mimi nilipanga kila kitu ya watoto. Kila kitu aje na nyaseme umeomba pesa monthly ya watoto. Nyaseme ongea. Msinisumbue. Mbona watoto wana kanga wa Arabu? Mama mmoja wenu ni Mwarabu. Yes! Msinisumbue. Yes! Yes! Mama mimi nakonga Mwarabu. Bwana, nikupe kio. Ndio hii kwa motorbike. Wacha tu. Ah, wacha tu. Mama yangu. Kufa dereva, kufa dereva, kufa abiria. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Think about your life. Saidia. Saidia. Ni maskini. Sina mshahara. Saidia. Saidia. County government polever. Mulei na napenda kama. Wali salama homa. Nyansa. Continue. Uchilo woda yako chile wiyo okay. Kee for party bro. Nisaidie kitu bwana. Tafadhali bwana. Sai sina bwana. Tafadhali yo. Bro. Bro. Sina chochote bwana. Najua uko nayo. Saidia. Sina sio leo hata mimi na hustle bwana. Sinajua wewe ni pedi. Eh? Wewe uko na ka kitu. Uko nayo. Ewe. Kata 50 gani bwana? Hiyo jeka imetoka na pande gani? 50 tu. Nani amesema? Nani amesuggest hiyo ujinga? Eh? Nani alisema mimi ni pedi bwana? Kuja tukufunze kuunda do. Pesa 6k per day. 6k per day. Kaujione, kaujione, kuja. Kaujione, kaujione. 6k. Hii ni maajabu. Hii ni sasa jasa hii bwana. Kuja kuja tukonyeshe. Kuja kuja tukonyeshe. Eh. Kuja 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 kuja. Hapa si. Eh. Aya. And the rest. Oh my god. Sisi hatuna nguvu. Mama. Sisi ni undercover police. Eh, ni watu kani nyinyi ndio tunatafuta. Twende bwana. Na si nyinyi ndio mmeniita hapa. Unadhani ukisema hivyo kwa kwetu watakuwa mimi? Twende. Toa 15k au uingie ndani. Chagua moja. 15k. Niko na radio tunamaza pia. Pia. Afande tupeleke undani. Twende. Hey, hey. Tiagasa. Tiagasa.